Tumefika hapa sisi zote kwa sababu tumetumwa na Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto. Ametuambia tufike hapa kuhakikisha kwamba barabara yetu hii ambayo ilikuwa imekwama kidogo kwa sababu ya ukosefu wa pesa kidogo, Rais kupitia wizara ya barabara wametafuta pesa. Pesa imepatikana, contractor amelipwa, na Rais amesema sasa hii barabara haitasimama tena mpaka ikamilike. Umesikia ujumbe wa Rais? Rais amesema serikali imetafuta pesa ya kutosha, na waziri mwenzangu ataeleza hapa kwa sababu yeye ndiye anashikilia hii mradi. Kazi yetu ni kusaidiana na waziri na wizara, sisi zote tukiwa watu ambao tumetumwa hapa na Rais kuhakikisha kwamba contractor wetu amefika na ameanza kazi, na kazi haitasimama. Tunaomba tumunge mkono ili aendelee kutushughulikia maneno ya maendeleo. Si namna hiyo? Na sisi tumeshikana sisi zote, wale ambao wamechaguliwa, wale ambao wako kwa vyo mbalimbali, sisi zote we are working as one team. Nimeshasema hii juhudi ambayo Mheshimiwa Rais amefanya kwa barabara zetu katika sehemu nyingi za Kenya ikiwemo hapa Nyandarua. Amefanya hivyo kwa sababu viongozi wenu ambao mumechagua wamekuwa pale Ikulu mara kwa mara wakimkumbusha ahadi ambazo alitoa hapa za barabara na stima na maji na ile vitu vingine ambao Rais aliahidi hapa. Na mimi naona tukiendelea hivi, hii barabara ikamilike, mazao ifike sokoni, alafu tukuja hapa siku nyingine mambo ya stima, tukuja hapa mambo ya maziwa, mambo ya viazi, tutakuwa na nafasi nzuri kukuza hii Nyandarua na kukuza taifa letu la Kenya. Ombi langu ni moja, ya kwamba jameni, tuungane pamoja na tufanye kazi kama ndugu na dada, bila kujali vyeo vyetu, vya kujali tofauti ambazo tunakuwa nazo, kwa sababu kama jamii na kama taifa tukikaa kwa umoja na kushikana na kushughulikia yale mambo ambayo yanahusu mwananchi wa kawaida, hata Mungu akiwa mbinguni atatubariki na taifa letu litapata baraka. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Walisema umoja ni nguvu. Utengano ni nini? Mungetaka tukae kwa umoja ili tuwe na nguvu kama jamii? Mungetaka taifa la Kenya liwe moja, watu wa moja, watu wa taifa moja? Kwa hivyo mimi niko na hilo ombi tafadhali, kwa sababu mimi najua kuna watu ambao wamezaliwa hapa Nyandarua na wanaishi katika sehemu nyingine katika taifa letu la Kenya. Wengine wako pwani, wengine wako bonde la ufa, wengine wako Kisumu. Tukiwa na umoja wa utaifa, watu wetu ambao wameenda huko kutafuta riziki watakaa kwa umoja na watafanya biashara na kutafuta riziki huko bila kuwa na wasiwasi. Sijui kama tunasikizana. Ni ukweli ama si ukweli? Si watu wetu wengi wako kule nje wakitafuta riziki?